Habari ndugu, mimi ni yule yule Anthony Gikuri, chagua kutoka chuo kikuu cha ushirika Moshi. Na leo katika mwendelezo wetu wa vipindi vyetu vya IJUE SPSS, ninataka ni ongee kidogo namna ya kufanya, kudili na multiple responses. Katika kipindi chetu kilichopita cha namna ya kudili na different types of questions, tuliweza kuona kwamba kuna maswali yanakuwepo ambayo mtu anaweza kujibu zaidi ya moja. Yani katika kulijibu hilo swali anaweza katoa majibu zaidi ya moja, more than one responses. Sasa namna unavyodili nayo kwenye SPSS labda na kwenye software nyingine, basi lazima iwe special kulinganisha na maswali mengine. Na tunaendelea tu kukusisitiza tu kwamba ukiwa na swali na maoni na chochote labda hukuelewa, kwa sababu of course inaweza kukuchukua siku mbili tatu wakati mwingine kurudia na zaidi, basi usisite kuwasiliana nami kwenye hizi namba au kwenye email address kama unavyoona hapa. Yeah, sasa multiple responses, kama kule tulivyoona katika moja hapo ya lecture zangu, nilisema kwamba ni aina ya checklist questions, kwamba kama unavyoona hapa nimejaribu tu kuonyesha kwamba kwa mfano moja ya study niliyofanya ni kwa naangalia na wauliza wanafunzi ni kitu gani kinachowa motivate wao kuvisit library. Sasa nikawaambia wa check all that best define their motivation or your motivation. Kwa hiyo hapa alikuwa na nafasi sasa ya kusema kwa mfano ni kitu gani yeye anafikiri, kwa nini anaenda labda kama alikuwa anaenda kwa ajili ya kuazima kitabu angecheck, huenda wakati mwingine angeweza kwenda kwa sababu ya kurefresh, amechoka akapumzike, labda anataka apate privacy ya kusoma, kwa hiyo angeweza kucheck. Mwingine angeweza kucheki moja tu, mwingine akacheki mbili, mwingine tatu, mwingine zote, mwingine labda akacheki ni other motives. Sasa hii yote inakuwa na implication kubwa sana sasa wakati unapofikiri kwamba namna gani utadili na haya maswali unapokuwa umeyaingiza katika SPSS. Kwanza unayaingizaje? Labda niende haraka kwenye SPSS ambayo sasa ina haya maswali, of course ndio hii hapa. Na kwa hiyo swali letu au hayo maswali husika ni kuanzia kama unavyoona hapa namba 7, 7A mpaka 7G. Na ndivyo unayoona hapa kwamba kuna borrow book or class instructions or assignment, group discussion or refreshment or stand alone etc. Sasa unachokifanya ukiwa kwenye variable view, hii ni data view, I'm sorry. Okay, kwenye variable view. Kwa hiyo hapa ndipo unakuja kutengeneza baada ya kuingiza huku. Kwa hiyo unaingiza kila kipengele tulichokiona hapa. Unakiingiza hiki kipengele hiki, borrow book kama swali linalojitegemea, for class instruction kama swali linalojitegemea. Usipofanya hivyo hautaweza kuzipata kama multiple response. Kwa hiyo ukirudi hapa sasa, maana yake ninaingiza borrow book as an independent question, as an independent observation. Kwa hiyo ndio maana unaona ninaipa sasa borrow book yes or no. Kwa hiyo namba moja ninaitweet kama ni yes, alafu namba 2 ni no, au unaweza kusema 0 ni no, number 1 yes, inategemeana namna ulivyofanya. Kwa hiyo kwa namna nilivyofanya hapa, nikishafanya hapa ninachokifanya nakuja na copy na kuja na paste huku chini. Obviously mimi nilishafanya hiyo. Kwa hiyo maana yake hizi zote sasa zinakuwa ni yes or no, yes or no, yes or no, do assignment. Kwa hiyo kama kule alikuwa amecheck, kama atakuwa ametiki huku, alitiki hii, kwa mfano book akatiki na lesson group, akatiki group discussion, maana yake sasa ninachokifanya mimi nina kwenye yes pale naweka yes, na hii naweka yes, kama ndivyo alikuwa amesema yes, na hapa yes. Pale pengine unaachana napo kama hajaonyesha.
Kwa hiyo ni hatua ya kuziingiza sasa humu ndani. Sasa ninataka nizidi kuzitengeneza. Sasa inabidi uende kwenye analyze, unashuka chini kabisa kwenye multiple response, uta define variable sets, una click. Sasa hizi huku chini, kumbuka ziko hapa ni borrowable kuanzia hapo and others. Kwa hiyo una control shift, una shift of course, you simply shift, alafu una click hapo, zinaingia hapo. Kumbuka hapa sasa inakuambia dichotomies, counted value, value of interest sisi ilikuwa ni yes, ambayo ni moja. Yes, moja sisi ndio tunataka, ambayo inasema yes. Kwa hiyo unaweka hapa, hapa unaandika kwa kifupi tu jina lake kwa kifupi. Kwa mfano naweza nikasema visit motives, lazima ziungane hapo, sijui kutenganisha. Alafu hapo unaandika, unaweza kaandika motives, labda ndio label ya jina lake. Sasa motives for visiting library, labda visiting library hapo. Alafu kimalizo una add. Kwa hiyo kisha add tayari iko hapa, una close. Kwa hiyo hapo umeshamaliza hatua hiyo. Sasa ukitaka kufanya analysis yoyote, maana yake unafanya, let's say unataka uangalie, uziangalie namna zilivyo in terms of frequency, utakuja kama kawaida, sorry, unarudi kwenye multiple response pale pale, unarudi, unashuka kwenye frequency. Kama unataka frequency una click, kwa hiyo iko hapa, una check, alafu una click yes. Kwa hiyo inakuonyesha hapa sasa kwamba walioboro vitabu, kama anachukulia kwa asilimia mia, kwa maana kwamba anazi condense, kwamba hizi zote zitani kwenye mia, ili uweze kuona labda ni ipi inafanya vizuri in relation to the other. Kwa mfano ukiangalia hapa anakuonyesha kwamba nearly asilimia 20, ehe, hao walikuwa naenda kwa ajili ya assignment ambayo ni 100, yani ni 160 nafikiri ndio the highest, ikifuatiwa kwa karibu na kustudy alone. Walikuwa naenda ku library kwa ajili ya kustudy alone. Au unaweza ukatafsiri hii kwa kutumia hii percentage of cases. Kwa hiyo hii hapa haitani kwenye 100, kwa sababu tunasema haitani kwenye 100 kwa sababu hizi ni multiple response, maana yake alikuwa na uwezo kujibu zaidi ya moja kwa au kupiki zaidi ya moja. Na mara nyingi of course tunatumia percentage of cases katika ku describe hizo multiple responses. Kwa hiyo the highest kama tulivyosema ilikuwa ni ile ambayo ni assignment equivalent to nearly 80%, zaidi ya karibu 80%. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wanafunzi wengi wameenda library kwa sababu wanahitaji, walikuwa nasukumwa, wana assignment za kufanya, kwa inabidi waende. Ambayo iko kwa karibu ni ile ya kwa ajili ya kujisomea, labda marafiki wanawasumbua huko, kunahitaji privacy na namna hiyo. Kwa hiyo hivi ndivyo unaweza kufanya, lakini unaweza ukaenda zaidi ya hapo, ukafanya hata cross tabulation. Kwa mfano samahani, ninazoea kutumia hiyo, lakini unashuka ni kwenye multiple response huko huko chini. Kwa hiyo unaenda cross tabs, una click, unaipeleka popote unapotaka. Labda unataka uangalie na gender, labda uangalie kwa upande wa wanawake na wanaume ni wapi wanaenda sana library. Sasa lazima define hiyo gender ni moja mbili, yani ilikuwa moja ndio wanawake, mbili nani. Kwa hiyo unaweza ukaishia hapa au kaweka percentages, ni sawa, unaweza ukaweka hiyo, lakini kwa sababu ndio ni mara ya kwanza zisichanganye sana. Kwa hiyo nikiweka okay, inakuja inakuonyesha hapa sasa. Ambao ni wanaume walioenda kwa ajili ya kuboro vitabu ni 74, na hii na hii na hii na kuendelea. Kwa hiyo hivyo ndivyo unaweza kufanya pale unapohitaji kurun multiple response. Na utagundua kwa mfano kwamba kama usingefanya hivi nilivyokuonyesha, maana yake matokeo yake ungejikuta kwamba hii system inakulazimisha uchague kitu kimoja kwa wakati mmoja. Lakini unapokuwa unakuja kwenye multiple response kwa ajili ya hii eneo husika la multiple response, basi inakuruhusu kufanya kama multiple response, kama majibu zaidi ya moja.
Kwa hiyo hivyo ndivyo unaweza kufanya, na mimi nakushukuru sana kuendelea kufuatilia session zetu, na ukiwa na swali, una hoja au unahitaji chochote, basi usisite kuwasiliana nasi kanami kama nilivyoonyesha anwani zangu na namba zangu za simu mwanzoni, na pia unaweza kuendelea kutufuatilia katika YouTube, Facebook, Instagram, na pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel na pia kwenye Vimeo, ili basi napokuwa naweka video nyingine basi unapata taarifa ili uweze kuenjoy. Asante sana.